Alisema ye anaweza swim but hangeweza juu ya ile maji ilikuwa mingi na ikamzidi, ikafanya ikamshinda nguvu ndio akadrun kwa hiyo maji. Au watu tungeenda karibu watu wanne, but kwa usaidizi wa Mungu tuliweza kuokoa msichana mmoja na tukaweza kujiokoa hata sisi. Sasa mpaka saa hii mtoto yangu wako kwa maji. Hiyo ndio kitu inanikula sana. Asia madi, hatujai kumuona, hatujai sikia nini. Watu wanaenda huko, tunapigiwa simu ati wanakuja wenye kumutoa, wakuji. Jana tulisida, kuna wenye walikuwa wameshida huko tangia asubuhi. Wanawagojea, walitoka bila usaidizi wote. Pakia leo, tukaamuka, nikaambia tena wameenda. Lakini nikidhania Mungu atatenda jambo juu kuna wenye ninaambiwa ati wameenda. Sasa sina uhakika kabisa ati kama wameenda.